Ujio wa rais wa Singapore visiwani Zanzibar umeleta manufaa makubwa, hususan katika kujifunza uzoefu wa namna nchi hiyo ilivyofanikiwa kujenga uchumi imara, kuharakisha maendeleo kupitia uwekezaji bunifu na mipango madhubuti ya maendeleo. Mkurugenzi mtendaji Zipa Saleh Saadi Mohamed amesema ziara hiyo imefungua fursa mpya kwa wawekezaji Zanzibar pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mataifa mbalimbali duniani. Kwa jina naitwa Saleh Saadi Mohamed. Kwanza nianze kuwashukuru nyinyi watangazaji kama kawaida yenu kuendelea kuwepo nasi, lakini ujio wa wenzetu au wawekezaji wenzetu hawa kutoka kule nchi ya Singapore kwa kweli inaonyesha ni kwa namna gani na kwa kiasi gani Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa ikijitahidi katika kushajihisha wawekezaji kufika nchini. Wenzetu wao wamekuja kuanzia juzi na wamefikia pale Dar es Salaam na kufanya baadhi ya vikao, na siku ya leo wamekuja Zanzibar ambapo tulipata nafasi ya kuongea nao pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini sasa hivi tunaendelea kufanya nao vikao ambavyo tunabadilishana mawazo pamoja na kuelezea fursa ambazo zipo nchini mwetu. Siku ya kesho tutakuwa nao katika kutembelea eneo la Makapwani pamoja na eneo la Fumba ili waweze kujionea fursa. Kati yao wamekuja watu ambao wanahusika na mambo ya digitalization, lakini kuna watu wa logistic kwa maana usafiri zaidi, usafiri wa baharini. Tuna watu ambao wanashughulika na port, lakini tunao viongozi wakubwa katika Chamber of Commerce ya kule Singapore pamoja na viongozi wengine ambao wapo katika zile bodi za wawekezaji na wafanyabiashara wa Singapore. Wengine ambao tuko nao wawekezaji katika maeneo huru kwa upande wa Singapore, na tutakuwa tunao karibu kuhakikisha kwamba yale ambao wamefanikiwa na sisi tutapita humo tutasoma na sisi tuweze kufanikiwa kama walivyofanikiwa wao. Lakini muonekano unaonyesha kwamba wamefurahia Zanzibar, wamezifurahia fursa ambazo zipo Zanzibar na wapo tayari kuwekeza nchini mwetu. Hivi tunavyozungumza tayari tuna wawekezaji watatu wakubwa kwa upande wa Zanzibar kutoka Singapore. Tunao wawekezaji wa mradi wa kisiwa cha Nazareth Snake Island ambao tayari ameshaanza ujenzi. Tunao mradi wa CADG ambao uko kule upande wa Fumba, na mradi mwingine upo kusini wa Zanzibar Venture. Miradi yote inamilikiwa na wa Singapore, lakini mkumbuke kwamba soko letu kubwa kupitia ZSTC, Zanzibar State Trade Corporation, lipo kule kwa mwekezaji wa Numan Bad & Sons ambao wao wananunua zaidi ya 70% ya karafuu ya Zanzibar. Kwa upande wake mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar, Ali Suleiman Amur, amesema Wazanzibari wamepata nafasi ya kujifunza mengi kupitia kubadilishana uzoefu na Singapore, hususan katika sekta za biashara, uwekezaji na maendeleo ya uchumi. Aidha, amesema matarajio makubwa ya Zanzibar ni kuvutia wawekezaji zaidi ili kuchangia kufikiwa kwa malengo ya maendeleo yanayozungumzwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa lengo la kuendelea kukuza uchumi na ustawi wa wananchi. Langu ni Ali Amur, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara hapa Zanzibar. Ujio wa delegate kutoka Singapore umeleta faida kubwa sana hapa Zanzibar. Kwanza tumeweza kusoma kutokana na uzoefu wao vipi wameweza kuendelea, kwa sababu hawakuwa wachoyo katika kushare zile key components ambazo zimewafanya wao wawe mbele. Na chengine ambacho tumekisoma zaidi ni kwamba bado hawajatulia, wanaendelea kusoma na wanaendelea kufanya vitu vipya kila siku, na nafikiri hii ni njia ambayo itaweza kutusaidia na sisi tuwe innovative vile ili tuweze kupata maendeleo ambayo wao wanayapata. Kwa upande wetu tukiangalia ni kwamba serikali yetu na hasa Mheshimiwa Rais naye ameeleza, hata katika ile video ambayo inaonyeshwa pale, ametoa uthibitisho au assurance ya kwa kuwa Zanzibar iko vizuri katika masuala ya uwekezaji, iko vizuri katika masuala ya kiuchumi, iko vizuri katika masuala hata ya kisiasa. Kwa hivyo ameeleza wazi kwa kuwekeza Zanzibar ni sasa, ni leo. Ni nchi ambayo imeonesha kwa makini kabisa vipi wameweza kuendelea katika masuala hasa ya kiuchumi kwa kuruhusu hasa foreign direct investment also. Lakini chengine ni kwamba
Ukiangalia katika upeo wa kawaida utakuta kwa kuwa Singapore wawekezaji wengi ni wananchi vile vile. Kwa hivyo nafikiria hata hapa Zanzibar hiyo kiu tutaweza kuipata, na ni vizuri sana ni kwamba kuhakikisha kwa kuwa na sisi wananchi tunafaidika katika investment ambazo zinafanyika katika nchi yetu. Nikiripoti mimi ni Musa Ahmad, VOP TV. Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.